No, because lazima tuanze, you know, I'm your brother. So una ujinga. Because wewe ngoja bwana. Unaongea sana. Yako na mwanamke. You are talk too much. Listen. You are talk too much. Hata kama show ni yako. Please. Kitu ni hichi. Mimi nimeweka kwa sababu how far God amenitoa kunifikisha place niko. Yes. And for fear ya kukosea my God. Na kwa sababu ya kutrust God for the bigger things ambazo nazitaka. Hizi vitu zinanifanya natafuta mdem ambaye number one anapenda God sana. So a God-loving woman is important to you. Yeah, demu anaeza omba, because na believe in the power of prayer, nataka demu anaeza omba 7 hours every day. 7 hours? Out of the 24 hours. Hey, Father God, na anakupikia sana. Yes. Hey. You understand? Wale watu wa oh God blesses food, amen. Amuku hapa. No, uwezi taka. So you want a woman first of all who can pray 7 hours? 7 hours. Yani ukiingia kwa nyumba hata kama anapika, unasikia anakata ndimi, shamba karabarasha, iwashoko, duma, undo, kosheta. Yani anakata ndimi. Alafu, number two, nataka dem, mwenye anaeza pata watoto 7 and above. So, unapata sawa mademu wa squeeze hapa, they are very lazy. Hawa sichana lazy sana. Lazy kwa kubeba? Ama? Lazy. Mina kumbia hata kwa wama dancers. Ukiambia msichana hapa watoi 7, wanatoroka. So, ni lazy. Nastaki kukosa kuenda mbinguni kwa kuvunja sheria moja ya Mungu. Biblia inasema Adam na Eve, wakati waliumbwa waliambiwa waende wajaze dunia. Wajaze dunia, multiply. So, yes. Na mimi ningetaka kujaza dunia perfectly. Perfectly. With the number 7 of the Bible, which is the number of perfection. Perfection. So, unaona hapa. Mimi nacheza tu na mafigures za God na you know. So, alafu on top of that, musikasirike sana. Kwa God, one day is like 1,000 days. Okay. Kwa God, yeye ndio Alpha and Omega. God akuna plan poa na life yangu. Sasa ina concentrate na vitu za God. So that God aconcentrate na mambo yangu. Unajua ukiwa na mtoto kwa nyumba, unatuma mtoto aende kwa duka. We ni baba. Huyo mtoto, kama akona need, si anaacha kama amembia, daddy, nataka 1, 2. Yes. So, mimi nimeacha need zangu kwa table ya baba yangu, ambaye ako heaven, nimeenda kufanya kenye amenituma, nifanye. Ila msiogope, nataka ukwe MC kwa wedding yangu next year. Wedding next year na nitaifanyia Talanta Stadium. So Ababu na Mwamba harakisha Talanta Stadium. Nataka ku make history. Unajua waliiba hiyo jina kwa ngoma yangu ya Talanta. So so nataka ku make sure nimefanya harusi haijaonekana Talanta Stadium. So your wedding is next year. Next year. So ina depend venye Ababu na Mwamba kama. Na who is not invited in my wedding? Eh. Okay, mimi na siwezi kosa ku invite mtu. Niko na no for me you can invite everybody. Everybody's napenda haters, napenda watu wananipenda, so mimi si kila mtu akaribie ndani. Kila mtu alafu I think lazima kila mtu akuje angalie, wengine wanifurahie, wengine wakuje wapigwe na budua ama ni butwa. Butua. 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 Aki wakisi. So now, as before now we get into your latest project that you've done. Because you've spoken so deeply and I'm very keen when it comes to matters of God. I'm very keen on not putting jokes in it and listening keenly.